Ehe. Wala wasichana, mnalia sana kwa TikTok. At o TikTok mnatuonea. At mnaeka tu imagine video hata watu wavi watu wanifollow. Niko na ajibu lenyu, mmelia sana. Amka asubuhi, vua nguo zote, toka uchi, nje ya nyumba, jirekodi, dance dance uta trend. Wewe ni mwanaume? Toka na boxer, ndio kwa soko. Nenda udance, uta trend my friend. Fuata ma advice yangu, utrend na nimeenda.